kwema siwe. Sikuwa rafiki yangu mtu wa show pale na kuita mbele ya marafiki zako alafu hata unachonifanyia niko usikielewi. Hamna bwana, unajua pale ningekuwa sio vizuri mbele ya marafiki zangu. Samani, unaitwa nani? Mimi naitwa Kangi. Oh, jina zuri sana Kangi. Mimi naitwa Safi. Sikia Kangi, wewe ni mtoto mzuri sana. Shona. Alafu mimi nimezunguka hapa kijijini toka nifike. Kichwa changu chote nilikuwa naumiza kwako wewe. Unaona? Na mpaka sasa hivi kwanza leo nashukuru kukaa pamoja na wewe. Umeona? Sikia sasa. Mimi nahitaji tuishi mimi na wewe pamoja. Ha! Siwezi. Mimi naogopa. Unachoogopa kitu gani sasa Tangi? Nisikize kakaangu sawa. Babangu mimi ni mkali. Isitoshe pia na kakaangu pia naye ni mkali. Alafu nije kufanya vitu kama hivyo. Siwezi. Naogopa sawa. Mkali simba. Na nadhaifu hili jambo jema kwa sababu mimi nataka nikuchukue wewe. Hivi nafahamu kabisa mimi babangu jitavyo kwa mkali. Alafu tena nije kufanya vitu kama hivyo. Itakuwa ipendeze. Alafu pia nahisi nitakuwa namdhalilisha babangu. Siwezi kabisa. Sawa. Njoo. Sikia. Sawa, huyo kaka yako sina nani wako. Mimi sitoka na wewe hapa. Kwa sababu mimi sio mtu wa hapa. Mimi kwetu Dar es Salaam. Ha? Kumbe unakaa Dar es Salaam? Mjini? Kuna unapajua? Hapana. Ila kuna pacha babangu anaishi kule muda mrefu tu. Basi kumbe itakuwa vizuri. Hilo ni jambo rahisi sana. Lakini kaka, mimi naogopa. Hilo swala la kaka niliondoe kwanza bana. Pia sina nauli, sina pesa. Kangi, hilo swala la wewe la kusema kuogopa, ondoa wasi. Umeona? Mizari uko na mimi, wewe ondoa tatizo. Unafahamu. Na swala la nauli, wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupa nauli, utajua lini ambao na siku unakuja. Umesikia? Ukijisikia kesho kutwa utakuja. Au si? Shika basi pesa nauli kati ya leo au kesho kutwa. Sasa mimi nahisi kesho ndo naondoka. Kwa hiyo kesho kutwa unaweza ukaja. Wewe ukifika tuulizia sasa. Poa, asante. Sawa. Mtoto hichi bwana hichi kinakuja. Bwana, maisha kwetu ya kiamu. Yaani mambo kijijini bwana, gazeti la mwezi wiki ya jana nalisoma leo. Sasa gazeti leo sasa mwaka jamani. Serikali ingefanya mpango sio jamani tu unapata habari za hapo kwa hapo. Nasikia tu mnyama kaua, lini kaua unasoma kwenye gazeti. Wiki iliyopita. Nataka tuone leo mnyama kaua leo na leo mnyama kweli kaua. Hodi baba. Karima. Shikamoo. Ala ujambo? Ndio, mama. Sasa nyumbani huko. Baba yako ajambo na mama yako? Ajambo. Ndio, karibu sana. Asante. Nimekuta mama. Na yupo ndani yupo. Sawa. Be. Hebu njoo bwana. Baba. Kwa jambo nataka nikuulize. Mimi nani wako? Baba yangu. Baba yako eh? Na mama yako? Ni mamangu pia. Kwa ajili ya? Mamao. Sasa kama wewe unakuja hapa kwangu mimi. Ukijua fika mimi ni baba yako, ruksa. Baba. Kwa marefu na mapana mwanangu. Kwa sababu baba yako sahiba yangu. Miaka dahal. Makuzi yetu mamoja. Utundu wetu mmoja. Ile mtu alikuwa mtemi wao. Ona. Ila sasa, kama unakuja hapa kwa mambo mengine, hapa tu kwa mwanzo na mwisho. Mwana vizuri? Ukija hapa kwa sasa sijui miliji yako wewe, hilo halipo tena itakuwa usikanyage tena katika nyumba hii. Mwanzo na mwisho. Mnaelewa? Unakuja hapa mimi baba yako kwa sababu rafiki wa baba yako. Kama unakuja hapa kwa sababu sema nakwenda kwa baba mkwe, sasa miliji itakulewa mimi, hilo halipo mwanangu. Kama nakuja baba, mimi rafiki ya baba yangu na rafiki, haina neno, ruhusa. Lakini kama nakuja hapa kwa swala huko sikuoana hapa. Marufuku.
Biriji hawezi kukoa wewe. Umeelewa eh? Lakini kama unajua kusalimia kama baba yako au rafiki wa baba yako, amna nena mwanangu, ruksa. Wakati wote masaa 24 fika mwanangu, nakuwa ule, saidia mama yako ndio hivyo, sawa eh? Vinginevyo kama unakuja mambo ya mkwe mkwe hapa huu. Hii bakora hii itaisha mikononi mwako. Sawa eh? Ale. Sawa. Eh. Vingine baba huu unaona huu. Utakuvunjika miguuni mwako. Uja baba shikamo, baba shikamo, kumbe nyuma pazia unataka mwanangu wako hiyo hamna hiyo. Sijui. Sasa sikiliza nikwambie. Kama hujui basi ndio utajua. Mwambie hivi kambi, nataka hela yangu. Mimi hii kazi ndio inayoniweka hapa kijijini. Ndio nakula mimi, naendesha familia yangu, navaa kila kitu. Sawa? Sasa yeye anakuja anakunywa tu pale, anakunywa tu alafu hela alipi. Mwambie tafadhali, tutaonana wabaya hapa. Nakwambia ni kabisa, nataka hela yangu. Uje umwambie mdogo wako nataka hela yangu. Unajua wewe sikupendi sana wewe. Unajua wewe ndio chanzo cha kambi kuwa analewa. Kwa sababu wewe kama usingekuwa unauza pombe, kambi angekuwa anakunywa wapi hiyo pombe? Sikiliza. Hapa binadamu tumepewa akili mbili ya kuchagua kizuri na kibaya. Sawa. Unachokiona wewe kwako kibaya, mwenzako anakiona kizuri. Umeona? Yeye kaona mzuri pombe ndio maana amekuja kunywa pale. Mimi sijamlazimisha. Sawa. Wewe umeiona mbaya ndio maana hujaja pale. Sawa. Kuna watu sigara inaandikwa kabisa, sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini mtu anachukua anavuta. Mwenye akili anavuta. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mimi mdogo wangu hana akili. Hiyo utajaji wewe na mdogo wako mtakavokaa mtajaji. Mimi nataka hela yangu. Sikupendi, unajua wewe. Unajua sikupendi. Sikiliza. Kama wewe mimi unipendi na mimi sikupendi vile vile. Laiti kama ndugu yako wewe au mwanao wewe angekuwa anakunywa pombe, wewe ungejisikiaje kama mzazi? Sikachagua mwenyewe. Wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo cha kuuza pombe. Mimi biashara yangu ile. Sijui wewe chanzo, sijui kianzilishi, mimi sijui, ile ni biashara yangu. Sawa? Kama hataki asije pale. Kwa hiyo ninachotaka hela yangu, mwambie mdogo wako nataka hela yangu. Samahani, mlipopenda pombe mimi nilikuwepo. Wewe bala zuri. Uwepo, usiwepo. Nataka hela yangu. Mwambie Kilulu kaja hapa. Anataka hela yake. Sawa. Anataka hela yake, hataki masiala. Mimi naondoka. Na ole wako hiyo hela isipate. Patachimbika hapa nakwambia kila siku. Wewe ndio shauri yako. Lakini kama mbona anakuwa hivi ndugu wangu? Mbona abadiliki kakaangu? Kila siku matatizo ni yeye tu. Ananisababisha sasa hivi mpaka nagombana na mume wangu sababu ya kunywa pombe zake. E Mungu wewe. Ah, ai. Kaka. Eh. Uko huko? Mimi nakazana naifa kule. Ah. Nilikuwa kidogo na sikiliza hapa nipata japo wamecheza kidogo kujua habari nini za mambo. Sasa kawezi kwa mimi. Nimezunguka ile mbembe bondeni kule. Yote. Hamna embe. Nimepata tu moja. Yaani sita nane aliyopita. Ah. Akiamuka nakwambia ile tu. Sio umezificha alafu utake kwenda kuuza bwana. Kangi bwana. Hamna bwana kaka, mimi naanza kukunyima. Basi utanipa mimi. Mimi nitakupa kwa sababu mimi moja nimekula kule bila. Umekula? Poa, basi nitakula baadaye kidogo. Sawa. Nimekumbuka kitu. Ndio. Mika kangu nakwambia kweli. Kukaa hapa kijijini nimechoka. Tena nimechoka kabisa. Tena sala la kulima, yani nachoka. Ila tu namwa nini? Kuvumilia. Kwa sababu najua kule mjini kuna kaka yetu, kuna baba yetu mkubwa. Kiwaga. Ndio. Eh. Sasa mimi niko na wazo hili. Bora mimi niende nini? Sawa. Nikienda nini kule ndio kutafuta maisha. Maisha yalikuwa mazuri nikirudi huku. Najua tunasaidia familia yetu. Sasa dada. Mimi sikupingi wazo lako ambalo unaniambia. Niko sambamba na wewe lakini kule mjini bwana nasikia kuna mambo yanakopo
na tabia hata. Kuna watu wengi wanakuwa na tabia chafu chafu. Kwa sasa wewe unavyokwenda kule dada yangu, mimi nadhani kama kweli wewe unaweza kweli ukaenda na kila kitu kikaa sawa. Kaka, wewe si unajua kabisa mimi mdogo wako jisimulie. Mimi na tabia mbaya hapa kijijini. Na kujua, lakini sasa mimi ninachoogopa wanawake nyewe huwa mnabadilika dada. Hamna kaka, mimi siwezi kufanya hivyo, niamini mimi sawa. Wewe unaanza kupinga, itakuwa ni yani ni itakuwa ni vigumu sana baba mimi kunielewa. Yaani wewe ndio unabidi unipe mimi support. Endapo tukienda kumwambia baba, ili sawa itakuwa rahisi yeye nini kulipokea. Lakini ukianza wewe kufanya hivyo jamani. Asante. Mimi sikatai hilo ambalo unasema na kuunga mkono. Lakini kama unavyojua kule bondeni tumelima wewe mimi na wewe dadangu, eh? Tumeshapata kipande kikubwa tu sasa hivi. Umeona tushaanza kupanda panda huko nyuma. Sasa basi. Kama unavyofahamu, mimi kipande kile siwezi kumaliza. Umeona? Wanasemaga kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Wazee kama unavyoona hawa, umeona? Tayari wameshakuwa nguvu hawana. Ina maana wewe unavyoondoka, unaniacha mimi peke yangu ndugu yako. Ushaona? Ina maana unaniacha mzigo wote mimi unanikutanielemea. Kwa hiyo kama endapo utaona huko maisha ya huko hayaridhishi, ni vyema dadangu uweze kurudi tuje kufanyaje? Kuendelea kuishi pamoja, hilo la kwanza. Lakini la pili, kabla hujaondoka, naomba kwanza unisaidie kule kuendelea kidogo kumalizia kidogo nguo zilizobakia. Alafu utaondoka. Kulima tena? Wakati mimi ninaondoka hapa sababu yenyewe ni kulima. Alafu tena wewe tena unaniambia nisubiri nimalize kulima kaka. Wewe unafahamu kabisa maisha ambayo sisi tunaishi hapa kijijini, eh? Wewe angalia hapa wasichana wote hapo wengine wamezaa, wengine sasa wana mamimba. Au kaka unataka mimi nibaki hapa ili niwe kama wengine, eh? Wewe nisikilize mimi. Acha mimi niende mjini katafute maisha. Najua nikirudi huku maisha yakiwa mazuri, sio mimi peke yangu. Nitasaidia familia. Hapo kwa mjini nenda mimi. Sawa kaka, lakini tofauti sana huku, eh? Huku kazi yenyewe wasichana wenyewe kulima. Kaka mimi nimechoka kulima. Kia Mungu mimi nakwambia nimechoka. Nashindwa tu mimi kuongea, nitaonekana nini jeuri? Sio mimi naelewa kaka. Kwa mimi nachoomba wewe ni support mimi. Kwa sababu hata nikienda kumwambia baba, ni rahisi tu kwa sababu atajua si mtoto wa kiume. Lakini mimi hey, si unamjua? Hatakubali. Basi sawa. Mimi nakubali dadangu. Ila tu sasa ukenda huko mjini huko sikose kuniletea zawadi. Mimi tena. Kuna sehemu huko nasikia wanaita Kariakoo. Sasa huko Kariakoo huko nasikia kuna vitu vizuri vizuri. Bwana tafadhali. Ngoja nikakusaidia. Au mshapiki? Bado rekebisha basi. Kwa hapo. Nakwambia kitu. Hivi kwa kweli unanipenda? Mimi nakupenda kweli, eh. Unanipenda kweli? Nakupenda kweli. Mimi ulimbo. Yaani mtu akiingia kwangu atoki. Tena ndio nitakupa mahaba yote yale yote, unajua yote yale. Nitakupa. Lakini shati langu yale? Kila nitakachokuambia mimi ulimbo lazima ukifuatishe. Nikwambia nataka kitu fulani lazima unipe. Lakini nitaenda kuchumia kule miogo bana na pana na operesheni. Mimi sijataka hizo miogo na operesheni mimi sijazo vya nini. Mimi nakwambia swala la hela nikitaka hela niletea. Siku naenda tembe na dani. Tunaenda na dani kufanya nini? Kutembea. Na wewe lishati lako linabadilisha unakuwa na nini umesikia? Sawa ndio nimekubaliana naye. Kila kitu ninachokitaji wewe mimi nitakifanya nitakitekeleza. Hilo. Sio tena tena ndio sio nakwambia. Naomba hela sana unanikatalia au nini? Unanijua mimi ulimbo. Sawa, mimi nakujua jina lako wewe ulimbo. Kija mtoka atoka. Maana wewe wewe unafanya nini hapa? Hamna baba, tunapiga story tu. Ni kupiga story? Msikwani tupige story nyumbani mje kupiga hapa mapolini. Wewe mwandazimu wewe. Wewe. Upumbavu gani mnaofanya hapa? Hebu njoo. Njoo hapa. Njoo. Leo mimi utanieleza. Utanieleza leo nakwambia. Baba nisamee na kuomba baba samahani. Wewe. Wewe. Toka hapo chikone. Upumbavu, kulu Mexico stajalo mwana faizina.
Baba, vipi mbona uko ni wanyuma mtoto? Amna. Karibu hapa ndani mbani kwetu. Ha? Hapo bado utaona kuna wenzangu wengine wako wengi tu mtandani. Kani. Mbona ogopa? Ah, tangulia. Sasa. Mimi najua labda utanipeleka kwa baba. Kani. Mimi najua ndio, lakini usijali. Nitakupeleka. Mbona una haraka haraka hivyo? Eh? Hata kama ni vizuri zaidi ungenipeleka kwanza kwa baba alafu baadaye nikarudi huku. Kange, nisikize mpenzi wangu. Mimi naomba umevumilie. Pumzika japo wiki. Alafu nitakupeleka. Naomba nisikize sawa. Mimi sijakata kuishi na wewe. Lakini nitakwambia sawa. Nikifa hapa ndani kwako inakuwa. Ni vizuri ungenipeleka kwanza kwa baba alafu baadaye ningerudi huku ningeishi na wewe. Mimi sijakata kuishi na wewe. Kange. Hayo matatizo mengine. Atuombee atokee. Mimi naomba unisikilize mpenzi wangu. Leo tu tumefika hapa. Mara saa hizi ndio nataka kuangaika tena mabarabara jamani. Kocha nipeleke. Usiwe na wasiwasi leo au kesho. Tuseme leo tunapumzika. Kesho tunapumzika. Kesho kutwa nakupeleka, usijali mpenzi wangu. Eh? Wewe na wewe. Pita basi ndani. Mtoto hichi. Kina tabu hichi. Hey, babi, kwa hiyo mmeongea aje sasa mzee Sisiri? Sinaongea naye mume wangu. Afu mwanamke wewe. Nisizo kwa makini. Ni kweli ndiyo. Maswali yenu wewe na mjinga mwenzio ule. Kaka yuko huko, rompa mvuzie mkaongea na mjinga mwenzio huyo mpaka malizane, sio katika nyumba hii. Sio katika baraza hii. Nisemeje hapa kwenye kama sitaki? Kwa nini lazimisha kwa lazima? Babiri, kwa hiyo ina maana mimi sina haki ya kuongea lolote kwako? Mbona unakuwa unaninyima haki wakati mimi wewe ni mume wangu? Nina haki zote kwako. Eh? Lakini wewe kila ninachotaka kuongea unanibana, eh? Sasa kama unasema kwangu huna haki, nenda kwa msisiri, atakupa haki kama atakuoa, muoze huyo mtoto, kwangu mimi sihitaji. Unaelewa? Basi naomba niende kwa rafiki yangu. Rafiki yako gani? Mama Fau. Rafiki yako Mama Fau, eh? Eh. Nenda kwa Mama Fau. Nenda kwa msisili kwa kama unataka kuoana uje nenda. Unakoenda sipo huko mawazo mengine. Nenda. Nataka ukizaka lala huko huko sasa watu wewe. Nenda kwa msisili lala huko huko usirudi hapo. Ah. Anyone? Ah mimi. Wewe unatafuta hata huyu msisili. Anatafuta nini mimi mwanamke jamani? Nisemeje hiyo kama silitaki? Kwani mwanamke mpaka ufau peke yake unijichote kwa namna hamna mwanamke mpaka fau? Kwani anamngania fau? Shemeji yangu. Haya twende. Hapana shemeji, nimeshakukuta hapa. Sina sababu ya kwenda nyumbani. Panatosha hapa? Sana. Panatosha. Si nimekukuona? Sawa. Ehe. Alete habari. Yaani shemeji, nikanifikiria. Ule ujumbe ule nilokuachia. Nimefuata jibu. Shemeji, mimi nimefika nyumbani kwenu. Ndio. Nimemkuta mume wako bwana Kolongo. Sawa sawa. Nimeongea naye. Lakini kwa uchunguzi wangu na akili yangu, ndio inaonekana yule kijana wetu alikosea. Ni sawa kweli. Kaandika barua bila kumfahamisha baba yake. Sawa. Baba yake kakasirika sana.
sana kakasirika. Lakini nimembembeleza we, nimeongea naye, unajua utu uzima tena na yule rafiki yangu tumetoka mbali sana. Sawa. Tulipofikia yule bwana mwafaka wetu. Ndio. Kijana wenu aandike barua nyingine. Aandike barua nyingine. Kwa mchumba mwingine sio fau. Mchumba mwingine tena? Ndio alivyosema Kolongo wewe. Sasa mtu kama kaisha msamehe, halafu tena leo abadilishe jamani. Sasa hata mimi shemeji yangu nashangaa. Nashangaa sana. Ukija huku unasikia hili, ukija kwa bwana Kolongo unasikia ni. Basi kichwa changu hakiko sawa. Binti yangu naongea naye kakubali. Na huyu madhali kaleta barua kwangu kakubali. Hapa kati pana watu wanavuruga, kuna nini? Sasa huko tena. Kwa mwanao? Ndio. Kwa mwanao? Ndio. Nilijua nishapata baba. Nilijua nishapata baba. Lakini sasa mpaka hapa tulipofika. Sawa sawa. Nashindwa kuamini macho yangu, ila niachie mimi. Mimi ndio baba. Madhali binti yangu kakubali. Ndiyo. Na huyo mwanenu kaandika barua kaleta, ina maana kakubali. Wataoana tu. Iwe isiwe wataoana. Kweli eh? Wataoana shemeji, niachie mimi. Mume wangu hataki. Mama, mke wangu naye ambaye wewe ni rafiki yako mkubwa sana hataki, lakini mimi nasema hivi, niachie mimi. Yaani nguvu, yani nimeishiwa nguvu kabisa. Usiishiwe nguvu, shemeji yangu, nakushika bega. Ndio. Wewe rudi nyumbani, niachie mimi. Tutawasiliana. Kwani una wasiwasi na mimi? Ah, sina wasiwasi. Niachie mimi. Shemeji. Haya, asante. Haya, nashukuru. Wewe rudi. Ujitahidi eh? Ah, mimi najitahidi sana na hakikisha kwamba lazima waoane. Haya, haya shemeji. Sioni sababu ya kukosana kuoana. Ndio hapo sasa nilipochoka. Eh? Mwenyewe najua nishapata mkwe. Kwa kweli yule mtoto jinsi Mungu alivomzaa na adabu. Nikasema nishapata ndugu yangu. Na mimi vile vile nishajua sasa udugu umeongezeka, sio urafiki tena. Unaona? Lakini haya yatatimia. Haya, asante shemeji. Asante. Haya, salimie. Haya, haya. Asante.